Wanawake ndio watamaliza ukabila Kenya hii. Wanawake ni nguzo ya taifa. Wanawake wakisimama, wakionyesha barabara, hii siasa mingi itakuja kupotea na ukabila utaisha. Kwa hivyo Charity and the many other women who have shown resolve and gone beyond all kind of discrimination and challenges, we salute you kwa sababu you are the future.